Nafikiri ni wakati umefika kwa kusikia kutoka kwa mgeni wetu maalum. Kiswahili. Jamani, huyu ni mama ambaye afungamani na upande wowote mbali ya utaifa. Mpigieni makofi. Isingekuwa hivyo, maybe asingekuwa hapa tulipompigia simu. Alisema niambie ni saa ngapi na nitakuwepo. Ni mama yetu ambaye ameishi na sisi hapa GMB. She's been a wonderful, wonderful ambassador for Tanzania, but also for women. That's why I can stand up here and run my mouth with the permission of my husband, Mr. Mushawa. Jamani, pigieni makofi mama yetu. Mama huyo. Mama. Mziki uko wapi? Mama huyo. Tuweke mziki. Baroza hawezi kuingia kama tunausingiza hapa. Kwa hiyo Baroza atarudi tena. Swahili night. Jamani, mimi naomba kwanza niwashukuru sana wote. Mimi baada ya kurudi na kuwa chuo kikuu cha George Washington, naweza nikakaa karibu miezi mitatu ya semester sijaongea Kiswahili, labda kwenye WhatsApp. Kwa hiyo leo ni leo. Tangu asubuhi nipo. Wanaonijua nina majina haya, sikilizeni wakina beneficial. Unafikiri unajibu beneficial, tuna Roma. Alafu Roma najitahidi nisitaje, manake sisi hatuna ala wala M. Lakini bwana Masanja upo. Sasa mimi huwa najulikana, sijui mna AKA. Mimi AKA yangu mama nisipitwe. Kwa hiyo ndio maana nipo, mama nisipitwe. Sasa niwachekeshe. Dr. Patrick Nigula yupo mndani. Sawa. Sasa Nigula alinipigia simu akaacha ujumbe. Ujumbe ukisema, mama tunakuomba uwe mgeni maalum kwenye hii shughuli. Nikasikiliza. Nikasema ujumbe sio wangu. Nikabidi nimpigie simu. Nikamwambia umesema wapi? Nikamwambia labda umekosea namba. Akasema hapana. Nikamwambia hii ni shughuli gani? Tamasha ya Kiswahili. Mgeni maalum mama mula. Mnasikia la food tayari. Alafu mama maalum kwa Kiswahili. Nikamwambia lakini nilivyosikia makina Masanja wanakuja, nikasema sitakuwa mwenyewe. Nikasikia mama Mshala atakuwa MC, nikasema naam. Kwa hiyo jamani, mimi nawashukuru sana. Sikujua hata mwaka kwamba umepita. Tangu mlipoanzisha hii kitu. Susa, sio? Mimi niwapongeze. Lakini wale ambao mkuweza kuja asubuhi, mmekosa mambo. Kulikuwa na mada hapa. Kali magwiji wa Kiswahili. Kwanza wafunzi wetu wakina Dr. Mae Magembe, vipi? Upo? Wa Dr. Mwaka, kulikuwa Mwamoyo, Hamza yupo? Akuje. Kwa hiyo tumejifunza mengi. Lakini naomba mniruhusu, maana leo asubuhi bwana Mswahili ametukumbusha kuhusu hayati Shaban Robert.
wale wa miaka yangu nadhani mtakuwa mnakumbuka. Sasa hayati Shaban Robert alisema ustamu wa lugha ya Kiswahili ni kama nini? Titi la mama. Eh, hey, Roma huko hapo. Tukitoka hapa unabidi uimbe hii. Naanza sasa. Shairi la titi tamu la mama inasema hivi. Na nukuu. Titi la mama litamu hata likiwa la mbwa. Kiswahili na azimu sifayo iliyofungwa. Kwa wasio kufahamu ni imbe ilivyo kubwa. Toka kama mlizamu funika palipozibwa. Titile mama litamu jingine aliishi hamu. Lugha yangu ya utoto hata sasa nimekuwa. Tangu ulimi mzito sasa kusema najua. Ni sawa na manukato moyoni mwangu na pua. Poli bahari na mto napita nikitumia. Titile mama tamu jingine aliishi hamu. Mpo? Kwa hiyo leo tumeambiwa tukwa tunapata misamiati na ni sasa na mimi nimeku. Sasa jamani, on a serious note, najua tuko hapa kauli mbiu, kauli mbiu, naomba msikilize eh? The theme of tonight's event ni Kiswahili kinatuunganisha eh? It's a language that unites us. Tajaribu kama mjeshi Kiingereza sijui. Utanisaidia mjeshi. Lakini pia tangu asubuhi ina Kiswahili ni utamaduni. Kiswahili ni mila. Swahili is culture. Eh? Kiswahili sio kwamba ni lugha tu. Lakini Kiswahili kinaunganisha, kinaunganisha jamii. Lugha haiangalii sura, haiangalii rangi, haiangalii kabila. Mimi nakumbuka wakati tunafundishwa Kiswahili, sisi wengine tumejifunza darasani, tunavalishwa yale masheli yale, ukisikia unaongea lugha, alikuwa anaongea leo mimi Dr. Maembe Magembe. Ukisikia umeongea Kiaya tu unavalishwa hilo hilo shell. Utashinda kila mmoja anaangalia. Kwa hiyo sisi ndio tulivyojifunza. Lakini tukija kuona muhimu wake. Umoja tulionao na kukutana wote hapa, kuna mtu aliyeshurutishwa kuja? Lakini nadhani you are all attracted to hear that. Yes. I want to be there. Kwa kuwa naongea hata kama sizungumzi Kiswahili, nataka nizungumze. Mmesikia mamilioni ya watu wanaozungumza Kiswahili, nchi zinazoongea Kiswahili. Juzi Tanzania kulikuwa na mkutano wa SADC, kilichotokea kikubwa sana kwamba lugha ya Kiswahili itatumika katika mikutano yote ya SADC. Jamani pigeni kofi. Moja kwa umoja wa Afrika tayari Kiswahili kinatumika. Nilikaa na yule bwana mdogo ambaye ana yani kwa kweli anataka kuona Kiswahili kinaenea nchi zote. Akasema, jamani, tungekuwa mbali, maana kitu leo tulikuwa tunaongea Kiswahili ni biashara. Sasa kuna bidhaa hapa. Get the market, take it to the market. Mmesikia sana sana kuhusu Kiswahili, sitarudia na wala sitaki kuju. Wanasema usichakachue. Sitaki kuchakachua. Lakini nasema tuondoke hapa. Kama kuna matabaka yoyote yameisha usiku wa leo. Kwa hiyo Kiswahili kituunganishe kama lugha, lakini kama
mina sema manake ma in the language yanchi watu wanaelewa it's just business. Eh, na tuwezi kuendelea business as usual. Naomba niishie hapa kuwapongeza sana wanasusa. Wanasusa, waanzilishi, walezi, mashabiki kama sisi, tuendeleze umoja wetu. Asanteni sana. Kiswahili kitukuzwe ndio lugha ya taifa.